kipekee. Ninamshukuru Mungu kwa jambo moja ambalo amenitendea katika hiyo wiki ambayo imekwisha. Kuna ile siku ya Ijumaa mzee wangu alitoka kaenda kazi na karudi. Bwana asifiwe. Amen. Sasa alikuja pale na alikuwa amenyamaza kimya ilipofika siku ya Jumamosi. Sasa nikaona watu wengi wanaenda huko poti, vijana wengi walikuwa wanaandikwa kazi. Sasa yeye alikuwa yuko pale na nikamuuliza. Sasa nilikuwa nimesikia habari za watu wamefutwa kazi, lakini yeye alikuwa hajanambia. Nikamuuliza hiyo siku ya Jumamosi. Nakwambia kwani hiyo KPA wale wamefutwa alafu sasa hivi inaandika? Akasema kama nikufutwa hata mimi pia ni mmoja wapo. Bwana asifiwe. Siamba sisemi asifiwe kwa sababu alifutwa, lakini nasema asifiwe kwa yale aliyonitendea ni makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nashukuru Mungu. Aliniambia sasa kilichobaki hapa ni kuenda nyumbani. Na mimi nilimwambia katika jina la Yesu sisi hatuendi. Bwana asifiwe. Amen. Mimi siku ya Jumapili nilikuja tu hapa nikamwambia mtumishi. Nilipomwambia mtumishi nikamwambia unajua sasa tunaenda nyumbani. Mzee wangu alifutwa kazi. Mtumishi alisema uende nyumbani katika jina la Yesu. Amen. Hata hakusikiza maneno mengi. Aliniambia hiyo story yako ni basi nimesema uende. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mimi ninashukuru Mungu hatukuenda. Bado tuko na tena bado tuko. Bwana asifiwe. Amen. Alipofika tu siku ya Jumatatu, manake hiyo Jumapili tuliporudi nyumbani, hiyo kitu kama saa 11 kuna wengine walikuwa wamefutwa na wamepewa barua kabisa. Yule mzee wangu sasa ilichokuwa hajapata ni barua. Wale waliokuwa wamepewa barua, ilipofika hiyo Jumapili jioni, gari zimejaa pale za mapolisi wakiwa wanatolewa kwa nyumba pia na vyombo. Na kwambia mimi nilibaki nikiomba Mungu wangu, nasema wakitoka kule si ni hapa kwangu. Mmoja alikuja hiyo Jumapili, walikuja wakaenda kwa mmoja. Sasa wakampata yeye alikuwa ashasafirisha vyombo vyake, wakarudi kwa sababu ilikuwa hiyo ni jioni. Jumatatu asubuhi wakarudi kwa mama mwingine. Sasa huyo mama alikuwa ametoka, vyombo vyake bado viko kwa nyumba. Vilikuja vikatolewa hiyo Jumatatu mpaka vyote vikaisha wakipeleka pale chini. Bwana asifiwe. Hiyo siku nakwambia mimi niliomba pamoja na watoto wangu. Bwana asifiwe. Yaani kila mmoja alifunga kumfungia huyo baba yao watoto wote. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa hilo jambo maana ametendea pale, walitoa bila vyombo pale kwa mama hata wakamaliza. Nikawa naona wanakuja huko kwangu. Thank you.